namna gani. Amepiga fataki msikilizaji. Kitu kikashikwa kule. Naona ni penalty. Penalty msikilizaji. Hapo napiga huyu go. Tottenham moja. Manchester United 0 msikilizaji. Kumewaka moto msikilizaji. Mashallah. Kumewaka moto msikilizaji. Mashallah. Anaingia tena kule Fred katika kuanja. Anapiga kule hatari nje. Goalkeeper anapambua. Goalkeeper anaokoa msikilizaji. Haya. Katikati mwa kiwanja hapa. Manchester United wanakimbizwa kama baiskeli ya kuibwa msikilizaji. Manchester United wanakimbia hatari kule go Lincoln Conrad. Ya friki kuba go nokolewa. Piga kichwa kama katata ama nina gani kule. Nokoa kule msikilizaji. Na mwacha nipitie jumba fupi. Tuone basi huku anasemaje mitandaoni kuhusiana na michuano hii ya leo. Anasema anajiita Kahil kutoka maeneo ya Bungoma. Anasema yuko ndani kabisa. Mwingine anasema anajiita Christine Odura kutoka maeneo ya West London. Anasema yeye ni shabiki wa Chelsea. Lakini leo anasema ananitegea kabisa yani. Chatone basi kama itakuwaje. Hatari kule nje. Mashallah. Piga fataki kijana James. Kitu kikapapa jua mtambapanya kule. Na ikawa ni goal kick kulikeza katika lango hili. Na Tottenham Hotspur. Anakimbia na mpira kule namna gani? Anakuwa mpira kwenye kifua, pembezoni mwa kiwanja huko. Anapiga defu kumtafuta nani Fred. Hatari kule msikilizaji. Jo haba go na kwa kichwa kule. Mashallah. Kumbuka basi pia kama unaungana nasi. Mimi ni wako Amaralliy, niko studio ni kabisa. Ndio mtaa wa studio. Tottenham 2 Manchester United 0 msikilizaji balaa. Haya. Anasema anajiita Ramadan Kahindi kutoka maeneo ya Kwale huyo. Anasema anatakia timu hii Manchester United ushindi huyo. Mwingine anatuma jumbe anasema Amaralliy bana anatuma jumbe zangu. Lakini huzisoma. Kunda drama za Kahindi. Kwa sasa nimeweza kukutaja live and direct kupitia mitambo hii yetu. Ya Bambika Media msikilizaji. Nakumbuka basi pia yule anayetutazama. Hii ni media Bambika msikilizaji. Bambika TV ukipenda. Haya. Pia basi ukitaka kutangaza matangazo ya biashara, unaweza kunitafuta katika namba zangu ziko hapo chini kwenye runinga yako. Na wale wanaosikiliza basi ni 0700 2789 52. Tunangoja basi kuanza kipindi cha pili. Kumbuka basi tayari Manchester United wameweza kufunga bao 2 na timu hii ya Tottenham Hotspur tena nyumbani msikilizaji. Ni haizuru basi. Ni mambo ya kandanda msikilizaji. Kwenye kandanda basi kupata feli. Acha tuone basi kama itakuwaje. Na kwa Ronaldo
anaingia Sancho msikilizaji. John Sancho msikilizaji. Acha tuone basi kama itakuwaje. Hatari katika uwanja kule. Anapiga kule misatuminari kule. Anapiga ndefu kumtafuta nani lakini unakatwa. Julinga katika uwanja mpigwa ndefu kwake Bangochini. Haya. Anasema anajitoa Omar Shabani kutoka maeneo ya Mariakani. Anasema na bambika kabisa ndani ya Bambika Media. Mwingine anasema anajiita Saidi Mtisi au kutoka maeneo ya Kanalani. Anasema anatakia timu ya Manchester ushindi, Manchester United ushindi. Mwingine anasema anajiita Kalume Rama kutoka maeneo ya